Samahani. ¿Wen nani? ¿Na umetoka wapi? Wewe, sina kuongelesha. Sasa wajifanya mkuwa bubu, siyo? Afadhali tu uende zako. Maana nitakachokufanya, hautaamini. Ati nini? Hii nyumba ni yangu. Nara sijui umetokea wapi. Umekosea. Hii nyumba ni yangu. Ever since quarantine yanze, sijaonana na mtu yoyote. Sasa sijui wajaribu kushindana na nani. Sikiza, I don't care wewe ni nani na sijui umetokea wapi. I don't care. Kindly, can you please go to the kitchen? Utengeneze chakula, mimi nasikia njaa. Changamka. Auko serious. Akili zako ni nzima kweli wewe? Yani wewe, you come to my house, then unaniambia mimi niende jikoni nikakupikie chakula. Wewe mzima kweli? Nini akina nani?